Ra, au sio, ina the black tax thing. Check it. Ushaifika place in life, unabaki ukiwanda. What is life? What is the essence of this inevitable paradise? Ile joy, ile hate, ile love, ile heart tuna take to get the beauty and the beast. Turomi na di jangu, malayon wanna come na pride, na siyo jeshi malamala. Tukiroro, wote wanna pig a tea. See ni see, you feel the sizzling. One touch, bila pressure, msela pig a kitu fresh, bila pressure. Never see you never tuna pig a tea, bila pressure. Shock of la familia in a black tax thing, seal on the deal. USC, the definition of a rebel nation. Big attention to the justification. To kichan down Babylon in a Zion rising. Vitus in a nice thing. Tuna beba na makilo. Atujawai, go low, go low. Karibuni, this is Githurai Rap Battles. Mnuja venya kunendanga. This is raw stuff. On my left, Steppa, Stampid, Apo Ivo. Toka Gedo, Gedo, Mihoko. On my right, R2k. Toka api. Amate. Aya, takwa 2 rounds, 1 minute each. So sawa, walo ati, lakwa api, walo head. Mini head. Manze, unakani kakisi, lakini una meno. Tawanduani. Huyu sani nani mumeleta rap battle. Basi we tulia dada ni kuoneshe mambo. Uvenye bano uko thin. Otherwise ninge kufananisha Jonah Ross Mohando. Kaka siyo kato, karibu mpaso. Mimi sha kumaliza kabla masahi jaisha. Kama refari wa Afcon. Lazima ukue japa na mashada ndiyo speech. Kwangu we ni kid, sitambuika uko deep. Uko na bahati nilihamaga Mwihoko. Nika kwa chia uking. Dakika ijaisha na kuhurumia. Wacha nitulie, nikana taka kulia. Mbono umevimba, kwani we mandazi? Sini woli niagize, zani we pibano utajificha. Yo. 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 Mbona nakakulia? Kuja nako fiti. Nimesikia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
unafunza nini? Mse wangu, we ni wa zamani. Unakaka nyani. Kwa mguu, kwa mti, nina mguu, lakini hakuna kitu. Kidogo kidogo tulikuwa na kutu, mazee kuna mzee pata kutu kitu. Alafu hadi ulimenda kutu kitu, mazee kwa kitu na kutu, gani siapu, gani kidogo, hadi umeva viatu. Kwanza kutembea hata. Ukiinama, unadunda, nikuwa unapiga sama. Una smile. Round 2, mime kuja kuku school. Mime kuya mzinga cha mshingini ya kujiprove. Round 1 ume lose, round 2 utalose. Zato pewe round 5 bado utalose. Labda joe ya 6, nita kuachia. Usikie fitu kienda home. Yo, check it, unabamba hii crowd, check it. Unapendo na hii crowd, ndio mana nina furaha jo kukuleta down. Yo, hebu bow down. Karata yako ni ya rapa ataishi underground. Najua unasikia piti mwenye zinakaa miti. Najua unataka kiki. Yo, weni kijana mdogo, mdogo sana. Lakini mbona unakaa mzee sana. Hai, ama ni rasta bana. Nyoa uanze kufanana na hawa my brother. Hey. Yo, Jackie, what do you bro? Pass my underground. I'm a team, but I'm a province of Kenya. Voting. I'm coming underground. I'm going to go to the next one. Simu. Lazima tuje. Hakuna. Wewe umeshindwa nyambo ulale.